ni aje wase, I hope mko poa. Mi pia niko fiti. So kesho nataka ku surprise wife na kakitu. My wife anapenda vitu mpya mpya sana. So niko hapa nje ya kwetu, nimejitoa nje kidogo. So kesho nita try as much as possible ni mrecord, nione ka reaction kake. Na kuna kitu nilikuwa nimesema ndam surprise naye, but hajui. Acha tutaona venye ata react. Yes. Yeah. Ni kitu tu kazuri. Au. So yeah. So I hope mko fiti. Yeah. Indo imenileta huku nilikuwa na kusurprise na hii stuff. Nataka kubai. What? Nataka kuchukua hii sasa hii. Indo imenileta huku. Siwezi kuja huku juu ya ball peke yake. Hii ndo nakujia hii. Hebu nataka sasa sijika wase wata nini. Like serious. Sasa mnakumbuka wife yangu anapenda vitu mpya mpya. So I went and bought her something. Sasa tunataka kufanya unboxing. I know kuna wenye wanajua hii kitu. But wenye hawajui itatusaidia. Tuta try as much as possible. Kemi si blogger mzuri, so ndo ule mtu pale chini. Hi guys, how are you? Sasa kenye tulibai niyo, vacuum cleaner Ramtons. Ramtons, so tunataka kuifungua tuone. It's me Mariana. Wee, nimeka makasi ibai naza kukata ifindu. So I was surprised on Sunday, this is on Tuesday. Tumengoja di Tuesday ndo tuweze ku unbox, but finally, here it is something that I've really wanted for a long time because of mtoto wako almost ku crawl na kushinda kuosha carpet ni hassle. So this is something kwa ninatamani sana, at least that aki crawl nyumba ni safi. Hata pia na viti. Pia viti. Can be used hata kutoa makobwebs huko juu. Utaona tu, tutafanya stuff. It's a multi-purpose thing. So we went na dry, vacuum cleaner. Mimi makasi ni haya. So hii ndo hiyo, kuna hii pipe. Hii moto lido. Ile ya kukuliza. Wewe ni moto lido ulipenda. It was the last one kwa hiyo place, hakukuwa na ingine. Aki, it was just made for me. Hii ilikuwa. Kwa tu yangu. So, unafungua hizi clips. Inua juu. Inua juu. Inua juu. So. Inua juu. Inua juu. So, vitu ziko hapa ndani. So, hapa pako na vitu mingi hapa ndani. Kwanza, ngoja kwanza before tuweleke. Haka ndo kabag ka uchafu. Haka ndo kuna filter hapa ndani. Kuna filter hapa, hii ni filter. It's washable. Hii filter, yes, you can clean it. Okay. So kuna walikuwa wamesema sijui kuna wet na kuna dry, I don't know. But filter tulipatiwa moja. So I don't know about the others, but hii ndio filter. So I don't know what this bag is for, but tutajua with time. So sijui ni ya nini. Unless when you are doing wet, naka hapa, so I don't know about this bag. Sijui about the bag. Hiyo hata sijui ni nini. I think sasa one of them is for dry, one of them is for wet. One of these ones. So kuna hizi vitu. Hizi ndo hizo nozzles. So ukienda kubai, make sure uko na kuna pata zote. So kuna ya wet, kuna dry, sijui kama wame indicate. Yeah, hii manyo iko hapa ndani. Hizi ndo za ku za chini, za floor imezirusha huko ndani. So kuna hizi mbili. Sasa hii ni ya viti. This one is for chairs, small places. Hiyo. Alafu kuna sasa hii ingine. Una brush, unaweza vuruta na hii. Una brush, una brush place. Alafu una vuruta. Hapo una vuta. But tutaonyesha in operation. Yeah, how it na operate. Hizi ni miguu. So, start with the miguu.
Mingia. Mingia kamaje. Hmm? Aha ingi. Mingia moja hivyo. Oh, ninafaa kuwa tu hivyo. Una twist. Ah, nimeingiza tu. Oh, sukuma. Una press. Iko na rubber like. It's rubber like. So you just have to put it. Fikiria tu. Juko manyo hakuna. Mpaka ya mwisho. Hivyo. Now we are done with that. Yeah, unaona cable is very long. The cable is very long. Unainua kwanza, alafu unaweka. Oh, yeah, lock. This is how you lock and unlock. Iko hivi. So you lift this part. Na hii, yes mama. Alafu naipeleka kama briefcase za kitambo actually. Aya, so nozzle, I think ni hii. Inaingia mahali. Mingia. Mingia. So. Ufishtuke mama, anashtuka. Tell me si sisi peke yetu watu na unganisha kitu bila manyo. Unafanya ispo wako ndo unaangalia manyo. Inafaa ku extend. Nini? I think inafaa ku extend somewhere. Ebu wacha tutalivitu kwa zingine. Najua tu wewe usikai. Ngoja kwanza. Here I think ni ya ku... Okay, we don't know but... Let's see. Hizo ni rollers. Kwa tunarolisha kwa floor. Okay, ngoja. Kungojeni kwanza. Hold on. Aya, hiyo nazunguka. Or... Hiyo, sinona. We don't use... Nimeangalia hapa. Nimeona hapa. Tunafanyanga tukienda, alafu kuna C. C ni floor brush. Ndio hii. Part C, unaona C? Floor brush, L. L ni conversion button. L iko wapi? Hii. So sijui what is happening. Okay. Oh, una brush. Alafu unavuta. Ndio hiyo. Oh, so hii ni ya kubrush. So unaongeza speed ya suction na hii. So kuizima una press ndani na chini, una press up and down. This unboxing is just amazing. But not loving. Sita nyanya tu na iende huko ndani. Ita block mahali hiyo ni karatasi kubwa. So, sijutu. So hivyo ndo inafanya. Na kuna uchafu. Hii kiti iko na history. Tawapea history yake siku moja. Unaona hizo ni uchafu zote. Na si ati zinaenda chini, msifikirie zinaanguka chini. Zinakuwa sucked.